Mapenzi matamu matamu, utanena mpenzi anayekupenda, so anakukabidhi mwili wake kisha anakwenda. Naona muona wa muhimu, kumbe amesha kupiga kalenda. Basi linda moyo wako ndugu, kuna kutendwa. Nilikuwa na mpenzi, kifani kwangu alideka, anikazama kisha. Mapenzi matamu matamu, utanena mpenzi anayekupenda. Wajua nikiona wewe enjoy sana, ila mwanangu akija kujua sio itakuwaje. Na wewe acha kumfikiria wewe mjinga bana. Lazima nifikirie kwa sababu wewe ni mpenzi wake, ni mali yake, ni haki yake. Kila kitu labda kina muda wake. Muda wake yeye umepita. Sasa muda umepita kati tunakaa katika nyumba yake kweli? Bana, hebu achana naye. Sawa, lakini mimi naenjoy sana nikiwa na wewe. Unajua napenda muda wote niwe na wewe kama hivi. Kweli? Yaani natamani kwenye nyumba tu wenyewe tu wawili tu. Enjoy mapenzi yetu. Sasa leo mchezo utasogea basi. Mapenzi matamu matamu, utanena mpenzi anayekupenda, so anakukabidhi mwili wake kisha anakwenda. Naona muona wa muhimu, kumbe amesha kupiga kalenda. Basi linda moyo wako ndugu, kuna kutendwa. Nilikuwa na mpenzi, kifani kwangu alideka. Natalaa sana. Natamani wote wahame katika yaani natamani wote wahame katika nyumba tubaki wawili. Nyumba yako sasa mbona kuongea? Nasema ndio hivyo kwa sababu nyumba sio yangu, ila nanipa furaha sana. Yaani unanichanganya kiasi cha kwamba mpaka nashindwa kuelewa. Sawa. Yaani naona kwa jamaa kama ulikosea njia hiyo. Ulionaje yani? Hivyo hivyo. Tamani hata tungejua na mapema. Kweli. Mapenzi matamu matamu, utanena mpenzi anayekupenda. Bwana Blaza, ule mchongo umekamilika. Kazi imeshapatikana. Kwa hiyo ikiwezekana kama upo tayari hata kesho uingie kazini. Mimi nimekupigania ndugu yangu, kazi imepatikana. Ni wewe tu kama upo tayari hata kesho unaweza kaingia kazini. Ndugu yangu Kimunyu, mimi nimekusikiliza na pia nashukuru sana. Umenipigania, umenipambania kwa pengine hata ndugu yangu wa damu asingeweza kufanya haya mambo. Na kwa hilo nashukuru sana. Lakini kwa sasa mimi sipo tayari. Kwa sababu kuna michongo yangu ambayo kazi ambayo napenda kuifanya naisikilizia. Kwa hiyo kwa hilo sasa hizi sipo tayari. Aise, ilikuwa tofauti sana yani na tulivyoongea mwanzo. Okay, ila sawa, mimi naheshimu maamuzi yako na jinsi unavyojisikia. Naheshimu sana maamuzi yako. Basi sawa, haina shida yangu. Mapenzi matamu matamu, utanena mpenzi anayekupenda. Bwana Maki, nimekuja na ndugu yangu hapa. Mtoto wa mwangu mdogo huyu. Anaitwa Bwana Kito. Kito hija. Kwa hiyo tutakuwa naye hapa. Likizo hii yupo hapa na mambo yakiendelea yakikaa vizuri. Na mpango kwa aabe huko kwao anaposoma tutakuwa naye hapa. Sawa, tupo na Kito. Kweli Kito. Basi
Basi bwana Kito. Ya. Kito. Kito. Karibu sana bwana Kito. Filia Tom. Msafiri? Filia Tom. Yes, Filia Tom mwenyewe. Tupo pamoja. Ya. Nyewe. Karibu bwana tupo. Ya. Kwa hiyo maana mimi hapa sasa ndio naitwa Filia Tom. Kwa hapa nyumbani kwa huku mjini ndo wake mtu ukija unaitwa Filia Tom. Hapana bwana, wewe umesoma. Filia Tom anamaanisha kwamba ujisikie upo nyumbani. Don't worry. I'm feeling home. Home. Karibu sana bwana Kito. Asante sana. Filia Tom. Na nikurudishia mwenyewe. Sasa hapa chumba kile pale utakuwa unakaa hapo. Ndio chumba chako kile. Maji ya kuoga nini kule? Maji ya kuoga bafuni hapo utakuwa unalala tu. Sawa? Sawa. Na mle ndani kuna maperfume. Maana wewe wenzako wanapaka, wewe unatabia kuoga perfume zenyewe. Na mimi size yako. Taratibu mle ndani na vitu vyako mle, sawa? Kwa hiyo utakuwa unakaa mle. Kwa kuna perfume. Perfume zipo ila unapata. Hamna shida. Hivi mle ndani kwa kuna maembe mle hapo? Maembe mle hamna. Mtungi wa kuwekea togo. Mtungi kuna friji zipo. Yaani mle ndani nimekwambia kuna perfume tu, mafuta na sehemu ya kulala. Masuala ya embe utazipata tu huko. Sawa Kito? Sawa. Kama embe utazikuta kwenye friji. Sawa. Ya. Alende kwa hamna. No longa, ndio mole bado zati. I'm so longa. Yes. Okay. Sasa karibu chumbani. Asante bwana kaka. Sasa kaka mimi naenda nyumbani. Chumbani kwanza. Sawa. Mzee bwana, mtoto mwangu mdogo wewe. Mbona kachangamka sana? Umeona hiyo kasheshe hiyo. Hiyo ni kasheshe mjomba. Kwa hiyo tutakaa naye ndani. Huyu tutakuwa naye huyu baba, na ikiwezekana atahamia kabisa huko ndani. Lakini mcheshi. Hiyo ni shughuli, hiyo ni eka mjomba. Kito. Aisee wewe kweli Kito. Mungu alideka anikazama kishenzi, nikazani kwake nimefika. Alikuwa ni mzuri, yani kama malaika. Leo kaniona mpuzi, alikuwa na mpenzi. Kifani kwangu alideka